salama? Asante sana kwa kutukaribisha. Pole tumechelewa, safari imekuwa mrefu. Barabara ni mbaya. Mambo mzuri tumekuja na barabara, si ndio? Watu wa Kitororo ni watu wa UDA. Ile chama ya William Ruto. Ile ya Rigathi Gachagua. Ile ya Susan Kihika. Ile ya Willy Maro. Ndio chama yenu. Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukrani.